kufika hapa Bondo. Wacha ni muite. Sawa sawa. Mnataka kusikia Rigiji? Mnataka kusikia Rigiji? Awasalimie. Wapi nduru ya Rigiji awasalimie aseme jambo. Bado ni nyinyi. Mimi nimeandalia nyinyi kofia. Kwa vile mumejitokeza kumuona rais wetu. Tumefurahi sana kufika hapa. Mimi nikisema harambe, mnasema Ruto harambe. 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 Nikisema Ruto mnasema rais wetu Ruto. Ruto. Asanteni sana.